Kaka itakuwa ngumu. Eh, kweli, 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 kweli. Kaka, samani. Kaka samani, unaweza kunielekeza za Makongo CCM nimepotea kakaangu? Saidia lakini kiukweli unachokiongea lugha ni sikuelewi unachokiongea. Yaani lugha sijui kabisa. Kaka, si Kiswahili chinaongea. Kwamba wewe unajua Kiswahili kakaangu? Kiswahili? Yaani ndio leo naisikia hiyo lugha. Haki ya Mungu sielewi unachokiongea dada. Wewe kaka, si Kiswahili cha Simba hichi jamani. Mungu wangu naulizia. Wewe jamani wewe kaka, mimi naulizia Makongo CCM. Hebu ngoja. Navi? Oi. Hebu njoo mama moja. Hebu msikize udada, mimi simuelewi akiamu. Kakaangu samani, naona huyu ndo anielewi kabisa. Labda wewe utanielewa mimi. Kakaangu naomba unielekeza kwenda Makongo CCM. Hapa naona kabisa kuna kushindwana. Kwamba nani? Yule unajua unamuelewa? Mimi ndo nimekuuliza wewe unamuelewa? Makongo CCM kaka. Huyu utakuwa ni wale wanaosemaga sijui mazabe, sijui mazabe. Sababu hata simsikii mwanangu hata sielewi lugha gani maskini ya Mungu mimi. Yeye anasema Kiswahili. Kiswahili. What is what? Kaka, naomba unielekeze Makongo CCM. Apologize, I'm continue.